Thank you so much, man. Vijana mkopoa. Nani yako na t-shirt extra ndio anipe nikuwe kwa timu yao? Mtanipea? Asante. Thank you. Aya. Nimefurahi kwa hapa leo. Poleni pia tumechelewa MCA. Tutengeneze barabara next time tukuje haraka. Ndio. Sio tutengeneze barabara. Next time by the time tufike tuchukue a shorter time. Tulikuja from the other side of Kilgoris. But asanteni for being patient. Kucheza kidogo ndio tuone vile mmeiva kwa mpira. Sindio? Ya, mimi nilikuwa goalkeeper nikiwa high school, so ini ndio mnaelewa sana. So, asanteni sana, naitwa Charlene Ruto. Unajua kwa kikale always huitwa Cheruto Ruto. So, naitwa Charlene Chelagat Ruto. Sisters wangu, mta correct yo poema lafu. Next time nikikuja muifanye tena. Nilikuwa tamu sana. So, naitwa Charlene Chelagat. Napenda vijana na sana sana, na mimi nafanya vitu ya kusupport vijana. Tuko pamoja. So ndio maana nimeona ni support Madam Grace kwa mambo anafanya, na every time atakuwa akini invite, si ndio? Ndio ni support wa vijana kwa mpira, na si ndio? Good. So I think by next month mkikuwa na ingine mni invite. Desi kikubali, tutakuja. Kama tutakuja, tutatuma watu, tutatuma vile tutaweza wasaidia zaidi. Na kwa watoto wetu, wenye wako primary, wako high school, nataka mtie bidii kwa masomo, sawa? Mtie bidii kwa masomo, lakini masomo si kila kitu. Pia nataka mwingie mambo ya sports, mambo ya talent, mambo ya arts. Jopo ndio mtapata nafasi hata kusaidiwa kusomeshwa. Sindio? Hata warembo, nataka mwingie sports. Sports ya wavulana pekee. Sports ni asisi wote. So pia mpoke salamu kutoka president wetu, Dr. William Samoei Ruto. Na mama wetu, mama Rachel Ruto, wamewasalimia sana. Wanapenda vijana sana, sana, sana. Wanaendelea kuangalia mambo ya vijana. Sindio? Kwa leo sikuwa na mengi, sikuwa na wakati mwingi, but next time nita plan vizuri. Ndio nikuje, nikae. Tucheze mpira pamoja, nikuwe wa kwanza kukikio mpira, na tuendelee kusupport vijana wa hii town na watoto wetu, sindio? Na washukuru sana, Mungu awabariki.